Jogo wacho ni Ruto timo marach keto nego mafuta malo, ane ahero mondo winji. Koro anakwayo mondo uwach ni jomotelo e chama sani, nikech pod wan jo ODM wadwaro Nyawang'aya goburu gibeda ne piny mondo girang kama chamo nego dhiye. Kaan kaka neno kaka chama chalo sani, kama gidhiye tuwaji orenge party leader. Kama gidhiye tuwaji orenge party leader. Kama dhiye tu kagi biro ka tuwaji orenge party leader. Mimi nasema hivi mbele ya watu wa Ahero leo mchana ya kwamba chama chetu kimeuzwa. Wameuza chama Raila ka chama ya Raila na kumuua Raila Amolo Odinga, na sisi hatuwezi kubali. Tutapigania chama chetu cha ODM irudi kwa wananchi. Ndio tunasema linda mwananchi. Mwananchi ndio mwenye chama. Na tunasema ya kwamba wale wako kwa serikali mmesahau wananchi, mnaongeza bei za bidhaa bila kurudi kwa wananchi kuuliza. Na mimi nasema kwamba vile Ruto alinyang'anya Raila kura 2022 na vile Ruto alimsaliti Raila in the year 2007 alipohama ODM na kujiunga na Uhuru Kenyatta, alihama kutoka chama cha Raila Amolo Odinga akienda kwa chama ya KANU na Jubilee. Sisi hapa Ahero tunasema tamu ni ngapi ya Ruto? Tamu ni ngapi? Hebu nione kwa vidole ni ngapi? Apenjo Raila ne okoiro no tam. Raila kodo gara tam achiel. To koro ng'ani mudwa miyo tam ariyo. Kodwaro tam ariyo to duoknwa Raila. Oduoknwa Raila. Uwi. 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 Giduok Raila monde. Kora ka giduok wach